Mwenye kifafa wakati ndio kwa dalili ya kutaka kuanguka ni vyema kupigwa makonde ili amke, je ni advisable? Nauliza daktari. Hayo ni maswali kama mangapi? Matatu ama ni manne? Ameuliza pale. Daktari umeweza kuyapata yote? Niyapata yote. Kwanza wacha ni zungumza kuhusu serikali. Kwa wamesema watalipa watu ambao wana hali ya kifafa. Kifafa ni katika sheria zetu imewekwa katika makundi ya magonjwa ya ulemavu. Na basi kwa sababu hiyo inafaa mtu ambaye ana hali ya ugonjwa wa kifafa kupewa ile fidia ya mtu ambaye yoyote ambaye ana ulemavu anapata. Kwa hivyo ukifanyiwa ile registration mara nyingine unaweza kupata fidia kidogo. Tunafahamu kuwa sahihi wako watu, baadhi ya watu ambao wanapata fidia fulani ama wanalipwa na serikali ya kuwasaidia, ni token tu ambao inawasaidia aidha kwa kupata madawa ama mambo kama hayo ambao wana ulemavu aina fulani. Lakini huwa ni pole pole. Kwa sababu nitasema hivi, hata ule ulemavu pia uko katika degree tofauti tofauti ama katika hali tofauti tofauti. Hebu fikiria kwa mfano ukikatika kidole chako cha gumba na ukikatika kidole chako cha mwisho. Kipi ambacho kinakupatia ugumu zaidi kutumia mkono? Kwa hivyo mara nyingine nafikiria kwa sababu pia vile resources ziko nadra katika nchi zetu kama Kenya ama nchi za Kiafrika, huwa nafikiria wanachagua, sitaki kuwasemea sana, lakini wanachagua wale ambao wana ulemavu zaidi ndio wanasaidika. Na siseme ati kuwa hiyo si kitengo changu, kwa hivyo siwezi wajibia sana kwa nini wanabaguliwa hivyo. Pengine wana njia zao wenyewe. Lakini sisi kawaida yetu tuna encourage kila mtu ambaye ana hali ya ugonjwa wa kifafa kusajiliwa ili aweze kupata msaada kutoka kwa serikali. Swali la pili ni lile ambalo limeulizwa kuwa je, mtu akiwa nafikiri ameuliza kama mtu anaanza kupata ule ugonjwa akipigwa konde, hiyo ni swali la tatu. Kama ina ngoja nipitie hapa maswali kwa sababu amezungumzia hilo la serikali, alafu akasema kwamba atikusiana na tiba, akasema kwamba madaktari wanasema kwamba haina tiba, wakati anapoa dawa atumie maisha yake yote. Wakiambua sisikivu. Kuna hilo. Wacha najibu hilo kwanza kama utaniruhusu tafadhali. Sio kweli ati kusema kifafa hakina tiba. Nikidhani pengine labda tu ni maneno, pengine labda amepishana kidogo pengine na yule daktari ambaye alimwambia. Lakini tunafahamu kuwa unajua kifafa kwa sababu ni ugonjwa ambao kwa aina nyingi, kwa zaidi ya aina 40, na kila aina ina outcome yake. Kwa hivyo ni ukweli kuwa ziko aina za kifafa nyingine ambazo mtu inabidi atumie dawa maisha yake yote. Na magonjwa mengi tu watu wanatumia dawa maisha yao yote, hata magonjwa kwa mfano kama pressure ama ugonjwa wa sukari, mengine hao na mengi tena mtu anabidi atumie dawa maisha yake yote ili awe na maisha machangamfu. Kwa hivyo kama dawa zitakupatia maisha machangamfu, mbona usitumie maisha yako yote? Lakini tunajua pia asilimia kubwa, karibu 70% ya watu ambao wana ugonjwa wa kifafa ni wale ambao watathibitika kwa urahisi na pengine wataweza kuacha madawa kadiri wa miaka inavyozidi kwenda. Kwa hivyo wengi ni wale ambao wanathibitika na wanaacha madawa. Na ni muhimu sana kuwa dawa lazima zitumike kila siku, kwa sababu zile dawa za kifafa zile zinavyofanya kazi sio sawa na kama dawa ya maumivu kama Panadol. Dawa ya kifafa huwa ina kila siku inatakikana iweko ili kuweza kuhakikisha zile kemikali ambazo zinahusika, ambazo zinachangia mara nyingine kupata ile ugonjwa wa kifafa, ziko katika viwango ambavyo havitasababisha mtu kufitika. Kwa hivyo sasa ni muhimu uwe saa zote kwa wakati unaofaa unakula dawa, sio kila siku peke yake, wakati pia ni muhimu. Ndio inafanya kazi kwa uzuri zaidi na mtu anaweza kuishi maisha yake machangamfu. Ningependa pengine tu kuongezea hili kuwa ukiwa unatumia dawa na haikufai, yani muhimu urudi kwa daktari. Kwa sababu mwili ni wako na vile itakavyokupeleka ni wewe ndio unajua. Na kama haikusaidii, sio vyema uendelee kutumia hiyo dawa. Ni muhimu urudi kwa daktari umwambie daktari ni Gracias.
Asante, swali zuri sana. Sio kama unaitwa nani mwanzangu? Ida kutoka tena, kutoka Tana Delta. Asante, swali zuri sana ile umeuliza. Unajua kifafa kiko aina nyingi. Na kwa sababu kiko aina nyingi, dalili zake ni nyingi. Dalili zinaweza kuja na hisia, zikaja na vitendo na zikaja na tabia ambazo si za kawaida. Kwa hivyo kuna baadhi ya watu ambao mara nyingine atakuwa na ile tabia ambayo si ya kawaida kama vile ambavyo wamesema. Mtu anaweza tu akamka akapiga kelele ama mara nyingine hata akapigana. Mara nyingine akafanya kitendo mpaka ukafikiria ni kusudi kwa sababu ya kuwa kama ni kupiga anapiga tu mtu mmoja tu. Unaona? Mbona asipige mwingine? Sasa utaanza kusema hii ni ile tunaita automatism. Yaani ni hali ambayo wakati ule ikitokea fahamu yako na hutakumbuka kuwa umefanya kitendo kama hicho. Wakati kama basi yeye anakumbuka kabisa kuwa amefanya kitendo kama hicho, kusema ule kweli sasa itakuwa ni ugonjwa mwingine. Lakini mara nyingi huwa hawakumbuki. Na anaweza anza kupiga hivyo alafu baadaye akaanguka akafitika, ama mara nyingine akafitika alafu baadaye akaanza sasa hiyo hali ya kuwa sasa anakuwa na tabia ambayo si ya kawaida. Inategemea vyote vile, lakini yote ni hali ya ugonjwa wa kifafa. Naam, na tumai rafiki umeweza kusaidika hapo kuhusiana na swala hilo. Lakini pia bado kuna wengi ambao wanazidi kuzungumza nasi, anasema kwamba habari yako dokta, mimi naitwa Gadi kutoka Yembe Malanga. Hicho kifafa kinasababishwa na nini ama dalili yake ni nini? Kwa sababu ina ndugu yangu kuanguka mara mbili kwa mwezi kisha umaliza dakika moja tu akianguka, nisaidie tafadhali. Asante sana yule bwana kutoka Malanga, na naweza kabisa nikasema kwa kama anaanguka mara mbili kwa mwezi na hakuna sababu maalum ambayo inamfanya anaanguka, tafadhali mpeleke hospitali apatiwe huduma ambayo inastahili ili aishi maisha yake vizuri. Kwa sababu tunajua pia mara nyingine ile kipindi kikitokea kama mtu haunafahamu na umeanguka mahali pabaya, unaweza kuumia vibaya. Na kile kidonda ndicho ambacho kitakuwa sasa kina athari zaidi hata kushinda kule kuanguka kwa dakika moja ambako umekusema. Kwa hivyo ni muhimu sana awe ataenda hospitali apata ile huduma ambayo inastahili. Na pia tunapozungumzia kuhusiana na swala la unyanyapaa kwa wagonjwa wa kifafa, si utakuwa unazungumziaje na hali iko vipi tunapozungumzia swala hili kwa ujumla? Swala hili ni kubwa sana, swala nyeti, kwa sababu nitoe mfano. Kuna wakati tulitembea mahali alafu bwana mwingine yuko sawa tu, hana shida yoyote, yuko kwenye shamba lake, anaishi maisha mazuri yani, kwa sababu ana afya yake, analima na nini pale, lakini anaishi peke yake. Katika swali moja hapo kaulizwa na sasa wewe mbona hujaoa na umefika umri wa kuoa? Akasema ukienda dukani, akauliza wale ambao walikuwa wako pale, si ambao tulikuwa tuko pale, kwani wewe ukienda dukani kununua shati kwa mfano, alafu upate shati moja imekatika, wewe unaweza kuinunua? Akamwambia hapana. Akasema sasa katika waume wote walio hapa mtaani, unafikiria kuna mwanamke ambaye atanipenda mimi? kwa sababu ya ile hali vile anavyojichukulia, hiyo ndio inaitwa unyanyapaa. Unajiona uko tofauti, wewe si mwanadamu kamili, kwa hustahili kamwe kuwa kama watu wengine. Na ni hali ambayo ni ya kusikitisha sana, kwa sababu vile alivyoiongea, aliiongea pia yeye akiwa na uchungu, kwa mimi nina utofauti, kwa haiwezekani kuwa mwanamke atanipenda kwa sababu. Na kwa hivyo unyanyapaa unasababisha watu kukosa nafasi zao za kimsingi. Kusoma pia, tunajua watu ambao hawasomi kwa sababu ya unyanyapaa. Sitampeleka huyu mtoto wangu skuli, akienda huko atachekwa, mimi nitafanya nini? Tutaonekana kuwa tumetoka katika familia ambayo ni ya tunakifu. Kwa hivyo huyu mtu mfiche, anakosa ile ubinadamu wake unatelekezwa kwa kiwango kikubwa kwa sababu ya ule unyanyapaa. Kwa hivyo unyanyapaa ni hali nyingine ambayo ni ngumu sana, na kifafa tumeona kuwa inasababisha kila familia. Tumeona kuwa unyanyapaa inachangia, kando ya kukosa nafasi za kimsingi, inasababisha pia usongo wa mawazo ama stress na depression,
ambazo zinachangiwa na ule unyanyapaa. Kwa hivyo ni muhimu watu ambao wana hali ya kifafa kufahamu kuwa ni hali tu ambayo inaweza kudhibitika, ni hali ambayo inaweza ukielewa kuwa una jukumu kama mwanadamu, kuwa wewe ni mwanadamu tu, wajua, na mapungufu yako kila mtu ana yake. Tukianza kukaguana, hakuna ambaye atakosa mapungufu. Sisi madaktari tunajua kuwa hata wewe kuwa na sura tofauti na mtu mwingine ni kwa sababu ya mapungufu yako, ni kwa sababu hatuwezi kuwa sawa. Tungekuwa tuko sawa, tungekuwa tunafanana sote, lakini hatufanani. Hiyo sababu ambayo hatufanani na kila mtu yuko kivyake ni kwa sababu ya hizo genes kidogo mara nyingine zinakosa kukua vizuri. Kwa hivyo mwingine atakuwa mrefu, mwingine atakuwa mfupi, mwingine atakuwa na figo moja, mwingine atakuwa zaidi, atakuwa pengine na shimo kwenye moyo, mwingine atakuwa zaidi, atazaliwa bila mikono na vitu kama vile. Lakini bado utu wako uko pale pale. Utu wako haupotei kamwe. Roho yako bado ni ya mwanadamu. Haifai kamwe kuonekana kuwa huyu kwa sababu ana kifafa tu basi hapana. Tumsaidie. Tutembee na yeye. Anahitaji, kwa sababu hata yule ambaye kwa mfano anatembea kwa sababu miguu haiko sawa na anatembea na magongo, tukitembea tutaenda pole pole ili tuende na yeye, hatutakimbia na atajisikia kuwa tunamsupport. Basi mtu wa kifafa pia naye lazima tumuelewe na tumsupport. Na kumuelewa mtu wa kifafa ni kazi rahisi tu. Ni kuwa uhakikishe kuwa unamtreat kama mtu mwingine yoyote. Ni wakati wa ruhusa na wanaenda kwa nyanya kumtembelea nyanya. Wacha aende akamtembelee nyanya pia yeye. Usiseme wewe hautaenda, ukienda ukianguka huko. Hapana, si una dawa zako. Na utamwambia nyanya na ndugu zake kuwa basi huyu kwa sababu anakula dawa kila siku, akifika kule msisahau kumpatia dawa. Kukiwa na lolote mtaniambia. Hata mwenye, lakini sasa ile kumtenga kuanzia mwanzo, pia yeye naye anaanza kuona mimi na utofauti. Na ikianza kuingia hivyo inakuwa ni balaa. Na sasa iko paka institutional stigma katika institutions tofauti tofauti. Mtu akiambiwa na kifafa ataanza kuangaliwa na yule tusimpe kazi hii, ama anaanza kutengwa. Madaktari mara nyingine wenyewe tayari wanachangia, kama huyu msikilizaji mmoja amesema, sijui lakini kama ni ukweli kuwa daktari alimwambia ugonjwa wa kifafa haupoi. Sijui kama ni kwa kigezo gani kwa yule mtu, kama alikuwa kashafanyiwa uchunguzi wa kutosha na ikaonekana kuwa atakula dawa maisha yake yote ni sawa. Lakini mara nyingine ni ngumu kusema, ni ngumu. Mimi kama mtaalamu wasipendi kuisema hali hiyo kwa miaka ya kwanza, kwa sababu ni ngumu kuisema. Ni kama uulize mtoto ana miezi 6 alafu useme tayari huyu atakuwa mrefu kama babake, utajuaje? Huwezi jua. Ngoje mpaka afike ule umri alafu utasema huyu urefu wake amefanana na babake. Kwa hivyo mara nyingine huwa ni swali gumu. Hata ukiniuliza daktari huyu atapoa, mara nyingine huwa nitakwambia ngoja tukae kwanza kidogo, tusubiri atumie madawa alafu tutajua. Kwa hivyo mara nyingine unyanyapaa unakuja katika hali zote. Mtu mwenyewe anajisikia na utofauti, watu wanamuona yuko tofauti, na mashirika na hali za institutions pia nazo anakosa kuandikwa kazi. Akiandika tu pale ana epilepsy ama ana kifafa, kazi ashakosa. Naambiwa hapana. Sasa wengine ndio wanaficha kwa sababu ya kumbuka mara. Naam, tuko tunapata pumziko fupi tu, lakini tukirudi tuko tunaangazia mengi mengi zaidi ndani ya kipindi Mkao ni Tiba ya Mkao. Mwandae mwanao kwa mhula huu wa kwanza kwa sare nadhifu na vifaa anavyohitaji shuleni. Njoo Malindi Uniform Outfitters. Duka la kuaminiwa mjini Malindi lenye sare zote za shule kuanzia chekechea hadi sekondari kwa mwanao, iwe ni day school au boarding, pamoja na vifaa vyote anavyohitaji shuleni, iwe ni skuma, viatu.